Nini kilotenganisha na nini kitaweka pamoja? The Lost Twins. Ile game yako. Fungua na utoke na kuanzia sasa umefukuzwa kazi. Amka usijifanye kama kiwete, simama simama wewe bwana. Nita. Mimi. Na kwa nini unajapoa macho ya kaboti? Tutaenda wapi? Wewe ani. Anita kama Mary, Mary kama Anita. Kulikoni kati yao. The Lost Twins. Nimesema uongo. Uliwashwa nini? Wewe muongo. Uko umefungua watoto mapacha. What? A point of no return ni filamu bora ya Kiafrika inayoainisha tofauti za tamaduni mbalimbali zinazofaa na zisizofaa katika jamii. A point of no return. They thought it's a point of no return. You will get to the point with no way back. It's a point of death. A point of no return, a point of death. Asante kwa kumbadilisha Lamek na kumfanya awe mume mwema. Himidiwe, mbarikiwe, twakuinua Mungu. A point of no return, a point of death. Sasa, ilimonukani. Tajia kwanza kazi katika ile kampuni. Hivyo inabidi tutoke hapa, twende sehemu nzuri sana. Tukakae na tupange jinsi tutavyopanga maisha yetu mapya. Alafu usitoshe kumbuka ile kampuni nilipa hela nyingi sana. Okay? Yes. Yes.
Dana. Yeah. Dana. Yeah. Namba ni kuisha the basement. Lakini mke wangu Doris nachelewa. Nakuomba baby, please. Okay. Bye. Okay, bye. Bye. Love you. Love you too. Bye. Nimeenda vizuri kabisa. Unaweza ukaja ukamwona mara moja then kesho urudi tena. Okay, come. Tatizo amepata ajali na hivi ninavyoongea yuko hospitali, hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo si nimekupigia ili nikupe taarifa. Ah, kwa ulikuwa unanipa taarifa. Nashukuru kwa kunipa taarifa. Good night. Hello. Hello.
Hivi unajua sometimes mimi usijisikii kama mimi ni mke wa halali. Unasema? Mbona sikuelewi? Kama usikilizi kwa mke wangu sema nani ningekuwa niko chuo nafanya discussion na wanafunzi wazao. Lakini niko hapa. Lakini muda mwingi wewe unatumia kwenye masomo kuliko mimi mke wako. Ah, come on baby. Masomo ni jambo la muda tu. Itafikia muda mimi nitamaliza. Unafikiri nitasoma maisha yangu yote? Na kama ukifahamu kiwango Doris, masomo ndio yatakayoweza kubadilisha sisi maisha yetu. Tukae maisha katika mtazamo mpya kabisa. Dana. Unajua mimi kuolewa na wewe kumeleta tafrani kubwa kwenye familia yangu. Familia nzima imenitenga Daniel kwa ajili yako. Na kuomba mume wangu kila unapokwenda, unapokaa, wewe unalikumbuka hilo. Sikiza my love. Na utambua ujasiri wako hali ya juu. Inaweza kukuita wewe ni shujaa kama simba. Najua ndugu zako wakuwa hatari mimi kuona na wewe. Kwa kuwa kipato changu mimi bado ni kidogo. Isitoshe bado mimi ni mwanafunzi. Na isitoshe naishi katika nyumba ya dada yako. Lakini hayo yote kuyaona. Ulionyesha upendo wa dhati kwangu. Mpaka hivi sasa. Ila nataka nikuahidi kitu kimoja tu. Kwamba nasema ukweli. Toka ndani ya moyo wangu. Itafika siku utakuwa unakereka. Yaani jinsi nitakuwa niko close na wewe. Yaani kila ninapokuwa nakwenda na wewe. Doris. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana mke wangu Doris. Hata mimi nakupenda. Nashukuru kusikia hivyo. Naisubiri kwa hamu ile siku ifike. Na hiyo siku iko mbali sasa. Nimekwambia kwamba nitamaliza. Umeamini sasa? Kweli sasa nimeamini. Naamini. Sasa nadhani zile ndoto zetu zitatimia. Ah, ina shaka. Hongereni sana. Thank you.
Hello? Yes, Mr. Alex. Samahani, ilikuwa nataka nikutaarifu kuwa leo sitaweza kufika ofisini. Mume wangu amepata matatizo na hivi yupo hoi hospitalini. Uye vipi? Eh? Ina maana umesema kama kulikuwa kuna kazi muhimu sana leo ofisini? Kama nilikuwa nimekuelekeza. What? Kazi ya muhimu? Yaani nakwambia mume wangu yuko hospitali amepata ajali unaniambia kuna kazi ya muhimu? Hapana, sio hivyo. Lakini okay, utanijulisha atakapokuwa nikuisha. Habari njema zisizorisisha. Najua itakuwa ngumu kuelewa. Lakini naomba uichukulie habari kama ilivyo. Maana sina jinsi nyingine ya kuweza kuielezea. Lakini nitajitahidi nikuelezee mpaka uielewe pasavyo. Tumefanikiwa kuokoa maisha ya Bwana Daniel. Okay. Lakini kutokana na ajali alivyopata imetokea fracture katika ile lung area. Unamaanisha nini yani? Sijaelewa. Unamaanisha ile backbone, uti wa mgongo. Yes, umepata fracture. Na inapelekea kupoteza mawasiliano kwa sehemu ya juu na hii ya chini ya mwili wake. Hivyo nadhani he'll be unable to walk again. What do you mean? Namaanisha kuwa itakuwa ngumu kwa yeye kuweza kutembea tena. What? Let me calm down. Ataweza kufanya vitu vingine vyote. Na ataweza kuwa kutembea kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, lakini atasaidiwa na wheelchair. Unisaidie nini? Unasema unisaidie? Yeah. Na kuuliza nikusaidie nini? Kwa sababu mimi ndo mhusika wa hapa, ni lazima nijue. Eti wewe ndo mhusika wa hapa? Thank you.
nitafika. Thank you.
Doris, una nini? Doris. Doris, una nini? Confuso. Hapa duniani na hii ndio tabia sisi tutaishije. Alafu naomba uelewe kuwa tunaweza tukalipenda jambo lakini kwetu ikawa ni shari. Na tunaweza tukalichukia jambo lakini kwetu ikawa ni heri. Kwa hiyo yatupaa tumshtakie tu Mungu. Yeye ndo ajuaye. Nashukuru sana kwa nasaha zako. Lakini nini Doris mke wangu? Sema. Lakini wewe umeshakuwa mlemavu na mimi wewe kutegemea katika maisha yangu. Hivi unategemea tutaishi vipi? Sio kweli. Kwa yote ambayo umetokea tumshukuru tu Mungu wala usijali. Na kumbuka kuwa ni mlemavu miguu tu lakini sio akili. Naweza kufanya mambo mengi ambayo naweza kutupa sisi riziki. Ondoa shaka juu ya hilo. Ondoa shaka juu ya hilo, Doris. Come, baby. Ameona shida. Anaenda kunipa huu uchafu. Ni nani huyo? Ni Alex. Sasa anamaanisha nini kufanya kitu kama hichi? Hata mimi nashindwa kuelewa. Okay, anyway, achana naye. Achana naye. Sasa mke wangu ndio siwe kila kitu tu unalia. Ah. Hebu nyamaza. Ah. Ndio. Ndio mangapi sasa?
Maneno gani ya kashfa? Maneno yapi hapa ya kashfa? Wewe unajifanya usijifanye umefika sana katika maisha. Sisi tunakwambia kama wakubwa zako. Eh? Tutotangulia kuliona jua. Unajifanya eti yeye amesoma mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo tutakuwa tu na maisha ya laa. Nenda sasa ukale hayo maisha yako ya laa. Na kwa taarifa kwa Alex ameeleza kila kitu. Sema kama sio lilokuleta. Ujafukuzwa kazi wewe na Alex. Mimi nitakusaidiaje? Nimekutafutia kazi, umeichezea. Sasa utajua jinsi ya kumtunza huyo kiwete wako. Kama utaenda barabarani, utajiuza, utajijua mwenyewe. Si unampenda? Sawa, lakini dada, kumbuka mimi ni mdogo wako. Na una haki ya kunisaidia bado. Sikiliza nikwambie wewe kikaragosi. Hapa kwangu hakuna msaada kama utaendelea kumng'ang'ania huyo kiwete wako. Sisi tunakwambia yule mume wako kwa sasa hivi. Eh? Ameshakuwa mzigo. Wewe bado msichana mdogo, unataka kujizesha tu mapema. Umekataa. Sasa utakula jeuri yako. Dada. Kumbuka yule ni binadamu kama binadamu aina nyingine yoyote. Na ana haki ya kusaidiwa. Na matatizo aliyompata anaweza kumpata binadamu aina yoyote. Acha mawazo ya kimaskini hayo wewe. Yule ana faida gani kwa sasa jinsi alivyo? Ana faida gani katika maisha yako wewe?
Hawataki kushirikiana na mimi katika tatizo lolote. Hata sielewi. Nifanye nini? Na hadi sasa hivi Dani, kama ukijua lolote litakalotupata ni mimi na wewe tu. Sikiza mke wangu Doris. Naomba ujipe moyo. Unajua hii dunia si ya kwangu mimi au ya kwako wewe mke wangu. Hii dunia ni ya watu wote. Na kama huwezi kujua nani anaweza kusaidia katika maisha. Okay? Niache mimi nitoke mwenyewe. Baby please. Kweli nakwambia wewe nipeleke tu bafuni mimi niache. Nitoke mwenyewe. Toka lini ukoga mwenyewe? Kuanzia leo. Kweli? Yeah, toza. Thank you.
Halo Doli, habari za asubuhi? Salama. Sasa sikiliza mdogo wangu. Nimekaa nimefikiria sana kuhusu hali yako na maamuzi yako. Nimegundua kwamba utoto unakusumbua tu. Hujajua dunia bado. Mimi kama dada yako na kila sababu ya kukusaidia. Iwe kimawazo au kihali. Ndiyo dada. Mdogo wangu, kumbuka hii ni dunia na kila mtu anakimbia kwa mbio zake. Lakini lengo letu wote ni moja. Kupata nafuu kimaisha. Hakuna mtu anayependa maisha ya dhiki. Mimi naongea hivi kama dada yako uliotangulia kuniona juu. Nafahamu mambo mengi sana ambayo wewe huyajui. Nakusikiliza dada Tuli. Kumbuka mdogo wangu, mimi ndiye niliyekusomesha mpaka hapo ulipofikia. Na ukufika mbali sana zaidi ya kidato cha sita. Si haba nikakutafutia kazi ili uwe kama wasichana wengine. Lakini ulipojiingiza tu kimapenzi na wewe mume wako, mimi ndo nilikuwa wa kwanza utahadharisha unakoenda siko. Nadhani kwa sasa sina muda wa kujielezea zaidi jinsi gani nilikuwa sahihi. Ingawa nilikuwa na msimamo mkali hapo awali, lakini sasa naomba nibadilike kidogo. Ila napenda niwe wazi mdogo wangu. Kwa sasa uko katika matatizo makubwa sana. Nimeshaongea na Alex. Unaweza kurudi kazini kama utapenda. Mwingine ataingia mwenyewe. Mimi sina la zaidi. Kaa, fikiria, amua. Life goes on. Kwaheri. Lakini dada, subiri kidogo. Hello. Lakini dada, nilikuwa nimesha promise mume wangu kwamba sitorudi tena kazini kwa Alex. Kwa sababu Alex alikuwa akinitaka kimapenzi. Hata mume wangu anajua hilo. Kwani nilishamwambia. Usiwe mjinga Doris. Kila mmoja anaangalia maisha yake na sio kumtegemea mtu. Sasa ukataa kurudi, atamudu kuhudumia. Akili kichwani mwako. Bye. Napenda niwe wazi ndugu wangu. Kwa sasa uko katika matatizo makubwa sana. Usiwe mjinga Doris. Kila mmoja anaangalia maisha yake na sio kumtegemea mtu. Sasa ukataa kurudi. Sasa ukataa atamudu kuhudumia. Akili kichwani mwako. Life goes on. Inatushinda. Unategemea nini? Hivi nini kinaendelea? Na we nakuona upo upo tu, ueleweki. Mke wangu Doris. Naonekana una gaza kidogo. Hilo sio swali gani? Nataka kujua nini kinaendelea huko ndani. Usiletee habari za kitoto. Lakini mke wangu, hapa sio swala kwamba mimi nikujibu. Tushauriane tufanye nini? Dani, nimechoshwa na hizi poroje zako za kila siku. Kila siku ni maneno, nitafanya hiki, vitendo hakuna. Na kuomba uniambie kitu kimoja, nini kinaendelea huko ndani? Ningeomba utulie basi kwanza tuongee tuelewane. Nitulie? Okay, sawa. Unajua tatizo lote tangu mimi nikute la kulemaa miguu. Bado sijamwambia sister Rehema wala ndani. Ungemwambia? Sister Rehema. Hivi. Una akili timamu kwenye kichwa chako?
Una akili wewe? Huoni aibu? Mtu yuko London, wewe uko Tanzania, eti hujamwambia sister Rema uko London. Ukishamwambia ndio iwe nini? Atakusaidiaje? Unajua nini mke wangu Doris? Nitachokifanya mimi hapa. Tutaomba msaada. Eh? Alafu tutafanya ile ambayo tumekusudia. Huoni haya? Huoni haya wewe? Mwanaume mzima ukaombe msaada kutoka kwa dada yako? Ha? Lakini kumbuka mimi nimeshalemaa jamani. Kumbuka mimi nimeshalemaa. Okay. Kama unalijua hilo wewe umeshalemaa. Ni heri ukaombe na hao vile mali. Uko posta mpumbavu mkubwa. Kuanzia sasa nakwambia nimechoka na haya maisha. Naenda zangu kutafuta kazi. Usinisumbue kwa lolote. Unaelewa? Hey. Doris, Doris. Wewe ukome. Kuanzia leo nisisikie unatamka hilo jina. Unaelewa? Umeelewa? Alex, nilikuwa nataka kukufahamisha kuwa nimepata matatizo. Mamangu ni mgonjwa sana Dodoma. Yaani nimepigiwa simu asubuhi ya leo. Matatizo gani? Ana matatizo ya shinikizo la damu. I say, pole sana. Kwa hiyo utahitaji kwenda Dodoma, si ndio? Na unafikiri utahitaji kukaa kwa muda gani? Yaani mpaka dakika hii sijajua nitakutana hali gani. Kwa hiyo ni sijajua nitatumia muda gani. Okay. Sasa wewe pumzika, alafu tuonane time ya lunch unje katika ule mgao ambao tunakula siku zote. Ili niweze kukupatia pesa nauli na hela ya matumizi kidogo ya njiani. Okay, love you. Bye. Okay. Alipi leo. Mheshimiwa sana Dana anaendelea. Mkubwa. Yeye ajambo tu, anaendelea vizuri. Ila nilikuwa nimekuja nilikuwa na tatizo kidogo. Are you alright? Yeah, I'm okay but kuna vitu nilikuwa nimeongea na Datuli jana. Yeah. Akaniambia kwamba nije hapa nionane na wewe. Yeah. Kuhusu masuala yetu ya kazi. Sasa sijui labda sijui mmeshawasiliana au Well. Ah, nimeongea naye kwa kirefu sana. Ah, tatizo lilikuwa ni kwamba ni wewe ndio unahitaji. Ndio maana nikamwambia akwambie uje ili tuweze kuzungumza kwa kirefu zaidi na kukumbusha masharti ya kazi ambayo yanaonekana tayari umeshaanza kuyasahau. Eh? Sasa sijui una msongo gani mpaka sasa. Mimi nilichukua naomba bosi kwa naomba nirudi kazini. Na hivi nitapata kanuni zote za kazi kama tunavyosema na nitakwenda vile kazi yangu inataka. Dogs. Una uhakika kwamba utaheshimu taratibu zote za kazi? Maana umeshaanza kuonekana kwamba umeanza kuleta dharau kubwa sana katika ofisi. Na ambayo itakapojirudia tena sitaweza kukuvumilia hata kidogo. Mimi naomba samahani kwa yote ambayo yamepita. Lakini kwa sasa naomba nianze upya na promise mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sitorudia tena makosa kama hayo ya mwanzo. Vizuri sana. Anyway, mimi sina tatizo juu yako. Tena naweza kusema kwamba una bahati sana. Alicho mpata matatizo na hawezi tena kurudia ofisini. Hivi nilikuwa naangalia nifanye utaratibu gani kuweza kupata na kuweza kurudisha tena.
Vingine hivyo unaweza kuendelea na kazi. Kuendelea na kazi. Nashukuru sana boss. Asante kwa shukuru. Asante sana. Asante kwa shukuru. Ila tatoka mimi kidogo. Okay. Asante sana boss. Sila sana. Yaani hivyo tukweza kuongea chochote mimi na wewe. Sasa mimi naona sasa hivi ndio muda mwafaka kuongea na wewe. Ningeomba nipaishe kitandani tuweze kuongea juu ya jambo hilo. Hivi wewe kiweti wewe. Ha? Kwa nini unielewi lakini? Simakwambia nimelala. Unajua maana kulala huelewi. Wewe una matatizo gani? Ha? Sawa, nimekubali ndio umelala. Basi na mimi naomba nipalishe kidogo nipumzike mke wangu. Hivi? Nikwambia lugha gani lakini? Nimekwambia nimechoka nimelala. Kwa nini kunielewa hiyo mtete? Ah! Tanimiza mke wangu, unaniumiza. Yaani hata sijui nikupeleke wapi. Sijui nikupeleke huko kwa vyote nzio, sijui. Yaani sijui hata nikutupie wapi mungu wewe. Doris. Habari za asubuhi mke wangu. Leo mbona mwanzo sana kuamka? Siku zote mtu mwenye matatizo. Mara nyingi ndo wahi kuamka. Ndio kuniambia ulipoondoka jana ulifanikiwa kupata kazi? Ama kweli Mungu yuko pamoja na sisi jamani Wewe mwanaume. Uko sawa kweli? Yaani mke wako kupata kazi unashangilia? Alafu unafanya nini? Umekaa tu nyumbani umestarehe, si ndio? Lakini mke wangu Doris, kwa nini nimeomba ali jamani nitokee? Alafu jana hapo ulipoondoka kuna Nimesema sitaki ngojera zako. Unanisikia? Na kuanzia sasa hivi ninapokuwa kazini, simu zako zisizokuwa na maana usizihitaji. Unanisikia? Sio kunisikia tu. Na kunielewa unielewa. Sawa. Thank you.
I'm so tired of you. Siwezi tena. Wewe mwanaume gani? Ufuliwe, upikiwe, uoshewe vyombo na kuogeshwa uogeshwe. Nimechoka. Unanilipa nini mimi? Shilingi ngapi? Eh? Nimechoka. Nadhani nimejisahau wewe. Hivi unaniangalia kwa makini? Mimi ndo Doris bwana. Niangalie vizuri. A beautiful woman as I am. Kuwa na mwanaume kiwete kama wewe. Halafu jifananishe mimi na wewe. Lakini... Lakini nini? Kimya! Nimesha kwambia, nimechoka, nimechoka. Siwezi kurudia tena. Tafuta mtu atakaye kufanya hivyo vitu. Lakini sio mimi. Unapenda vya bure, unapenda kufanyiwa. Utafanyiwa vingine, havifanyiwa. Love.
singekurudisha kwa kiwete saizi. Lakini hamna chochote. Kamridhishe kiwete wako alafu. Thank you.